na pia nimeoka mkate juu ya makaa yake. Ikaiva, nimeoka nyama nikaila. Nami je, kilichobaki kikifu nikifanye kuwa tukizo, je, nisujudie shina la mti? Tende, tusome kwa sauti wote. Rudia tena. Wanakula ni? Wanakula ni? Hula machifu moyo ulio danganyika. Umepotosha. Umempotosha. Asiweze kuiokoa nafsi yake. Wala kusema, je, sio uongo mkononi mwangu? Bwana asifiwe. Petro, sasa kifungu kinaanzia hapo. Kumbuka haya, yako. Nenda mbele sasa. Soma. Nawe Israeli, maana wewe umtumishi wangu. Nimekuumba umtumishi wangu. Bwana akarudi kwa Yakobo. Yes. Israeli. Yes. Utasahauliwa na mimi. Usife moyo. Usife moyo. Maliza. Usife moyo. Mungu anaweza. Inua mkono wako juu. Sema Mungu wangu. Unaweza. Israeli, maana wewe utumishi wangu. Unahitaji ufike viwango vya kuelewa kama vile Mungu anavyoelewa. Ufike viwango ambavyo utajielewa vile Mungu anavyoelewa kuhusu maisha yako. Bwana anamwambia Yakobo na Israeli, maana wewe mtumishi wangu, nimekuupa mtumishi wangu. Israeli, hutasahauliwa. Okay, hutasahauliwa na mimi. Bwana hawezi akawasahau walio wake. Mpe Bwana makofi. Bwana hatawasahau walio wake. Nasema Bwana hatawasahau watoto wake. Bwana hatawasahau aliyowaita. Bwana hatawasahau wale aliyowaumba kwa kusudi lake. Bwana hatawasahau. Utasahauliwa na wanadamu, lakini Mungu hawezi akakusahau. Hawezi akakusahau. Nasema tuna Baba mbinguni ambaye hawezi akanisahau. Hawezi akanisahau. Hawezi akasahau nyumba yangu. Hawezi akasahau watoto wangu. Hawezi akasahau jamii yangu. Mungu hawezi akasahau. Niko kwenye kiganja cha mkono wake. Kila siku Bwana huniangalia. Bwana huniangalia. Kama hakuna mtu akuangaliaye, yuko Mungu akuangaliaye. Kama hakuna mtu anayekutembelea, yuko Mungu pamoja na wewe. Kama hakuna mtu akutiaye moyo, yuko Mungu akutiaye moyo. Shauri yako. Kumbuka haya, Yakobo, mwite hiyo 22. Ama wingu unirudishi. Unirudie. Maana nimekuwa
kukomboa. Simama. Siende. Nimeyafuta makosa. Hili kitabu ikikuta Isaya 1:19 inasema. Shuhudi kisikie, unayenielewa. Unaye, uliye nyumbani. Mungu tunayeongea habari zake ndiye Mungu aliyekuita kwa mwito mkuu. Lazima atakukomboa, atakutatua na kukufikia. Twende msali ufuatao, sikia. Imbeni enyi mbingu, maana Bwana ametenda haya. Pigeni kelele enyi mabonde ya nchi. Paseni sauti. 2022 2025. Usome hapo. Anaye wapatia wanga wasikili nani? Nani? Waleza, wakongea kuna mbibili mbina sana. Kashika kesho. Yelewana usikia usikia wati. Tapigia Bwana makofi mazuri. Tunaye Bwana asitambua haribu aharibui. Ndio mikono mpigie Bwana makofi mengi mazuri. Nisitambua ishara za na na sikiza, ni warudishae nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa ya kuwa nini? Ujinga. Usiogope, Mungu wako anaweza. Mama, mzee unayenisikiza, usiogope, Mungu wako anaweza. Ile mama yake. Mungu anaweza. Hakuna jambo linalokushinda. Soma msali huo mwingine. Nilithibitishae neno la mtumishi wangu na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu. Niwaambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali pake palipobomoka. Mtu angesema amen. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Mungu anayeweza kutuinua na kutupeleka mbinguni. Una Mungu anayeweza kufanya mambo yapitayo akili na fahamu za wanadamu. Una Mungu asiyeshindwa upande wako. Tuna Mungu maishani asiyekufa. Mungu asiye sahau. Tuna Mungu asimamaye na watoto wake. Amen. Anisa Bwana sifa. Amen. Amen. Tuna Mungu ambaye huumba vitu visivyokuwepo vipate kuwepo. Asiyeshindwa na jambo lolote. Anasema usiogope.
Nisome mstari wa 23 kitabu cha Hesabu. Neno tu kwa Yakobo na Israeli. Hakuna uganga na wala uchawi utakofaulu juu ya Yakobo na juu ya Israeli. Yakobo na Israeli na Israeli ni mtoto wa Mungu. Amen. Hakuna silaha itafaulu kwa nyumba yako. Hakuna silaha ya waganga na wachawi itafaulu katika maisha yako. Hakuna pepo atakayetoboa maisha yako. Naongea tuna Mungu aliye na nguvu. Tuna Mungu aliye na uwezo. Nisome, tusome kwa nguvu. Hakika hapana uchawi juu ya wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa na ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Habari za Yakobo na habari za Israeli zitasemwa. Huyu mtu analindwa na nani? Kila mtu anafika kiwango cha kukuuliza unalindwa na nani? Si lazima hapa amefika. Mzee jirani, wewe ni sio hivyo. Na mgeni mwangapi amefika mambo ni baya. Si etenye. Wanaapa wanatupa maneno za kiuganga na uchawi. Ufe. Wangapi wamekuja kwa kazi yako wakisema ufurushwe? Wangapi? Tunaomba kazi yako kafe. Wato. Ukitoka ingia. Wangapi? Wewe wangapi? Lazima ifike mahali tujue ya kwamba tuna Mungu. Amen. Katika maisha yetu. Yeah. Wangapi wanaamini hivi? Mungu aliye na nguvu ya kukupeleka mbali. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Nasema ifike mahali ukoleni umudisane. Ni mambo gani haya? Mbona yametendeka katika nyumba yako? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekanaje? Amina. Nasema Mungu afikisha. Mungu upelekane na ufikishane na Mungu viwango ambavyo vitawafanya maadui zako waumisane. Ni mambo gani haya? Hiyo atenda Mungu kwa maisha ya mama. Yesu. Tufikishane na Mungu katika viwango vitakavyoweka maswali katika maisha ya watu. Imefikaje mtu huyu umetameta bila na metameta? Nilifikiri bila mimi hata hapo. Nilifikiri bila mimi hata hapo. Nilifikiri bila mimi hata ishi. Ndiyo kinanoka. Ndiyo kinavaa. Ambia na huyu. Ya najenga. Ah, ilo mikono. Sema Bwana, sitakufa moyo. Amen. Maana wewe unaweza. Wale walio inua mikono pokeeni neema hiyo. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Amen. Nilifikiria kataolewa. Sikaliolewa jana. Sikaliolewa jana. Mbe jirani, na hata wewe. Ufikishane na Mungu katika viwango vitakavyo wapatia watu maswa. Maswa katika ukoo. Katika jamii yetu. Tulifikiri vile baba yake tulikaua, tulimuua. Hakata soma.
Ndio. Ungapo natamani kumuona Mungu Bungoma. Ungapo natamani kumuona Mungu Kenya. Baadhi yenu wafanya biashara zaidi ya Kenya. Baadhi yenu ni wakwenda nje ya Kenya. Simo ino ni kono sene baba ninajua utatengeneza njia mahali hakuna njia. Yes. Mdogo wakati Mungu anakuona wewe kuwa mtu mkubwa. Unaogopa watu wanaotegemea silaha za mwili, sema ishindwe. Wanakusengenya mchana na usiku maneno wanalala. Anamorota. Ukitabia na silipasi ya kulio na red, bado watakusema tu. Hata ananga hii kusimama mbele ya watu na kutoa ushuhuda. Lakini, hebu kuja razo umetungilea. Zuku hizi, ziwalifika. Ziwalifika. Nasi unafikiri. Hata ukikaa chini, wanasema, na kalikuwa kanatawaka ushuhuda, siku hizi. Mulise jirani unafikiri kuketi kwa chini ndio kutafanya watu kusema. Ndio wana kusema. Kama una wimbo imba, kama ukiwa na ushuhuda hapo hata shuhudia, waseme wasiseme shuhudia. Kwa nini amen mbili tatu peke yake? Mimi kumaanisha watu wengi wamenyamazishwa na vitina. Wengi sana. Kama tokafu. Ndio Bwana akuinue. Pia Bwana Yesu makofi mazuri. Eh? Niambia watu hata kama koti yako ni moja. Baada wamekupatia koti kulaka. Shuhudia. Maana mimi nimeuliza swali. Kwani hii dunia si iko na watu mabilioni ngapi? Umefika bilioni ngapi? Sasa sini wengi, lakini wametoka kwa mtu. Tuseme mtu mmoja ama wawili, maana wote ni mwili mmoja. Adamu na? Adamu. Hei, watoka kwa mtu mgani? Mungu, ujaza hii dunia alianza na watu wawili. Haku mwale, aya, tutokeleze watu mjaya. Alianza na wangati? Wawili. Wewe hata wewe, unaweza anza na hiyo koti yako. Unaweza watu wanaweza kuzoea style yako ya nywele. Kwa sababu anapea chini. Lakini wakiona muda kama hii na siku hizi tunatoa pesa. Kwanza mimi nilisimamia harusi jana. Unaanza kusikia. Yaani wewe ndio unaanza. Mama, sala. Unajisikia hiyo? Bado. Wajia kesho.
kuna watu wanaangaliwa vyeo, kuna watu wanaangaliwa heshima, na ikifika waseme wasiseme, Bwana akikuinua hivi hakuna wa kukuzusha. Tupia Yesu makofi mazuri. Oh my God. Hey my God. Mwingine nilikutana naye baada ya kusimamia harusi ya Dani, lakini uzuri hakukuwa mshirika wa hapa, lakini staili alikuwa na nilikutana naye ile mambo ni kama walikuwa wanaongea habari ya ushirika wetu hapa. Walikuwa wanaongea tu hiyo hiyo mke wangu. Mtana naye na sijawahi kumwambia na hizo ndio nasema. Na hiyo watu wanaonekana siku hizo wako uchungu sana. Sasa hivi nikajiuliza, ukweli kweli? Ninaonekana wako juu sana. Na maana wanapeleka kijana wenyewe maisha juu. Eh? Wao ujui, yani siku hizi ni mareva rendi. Wako juu. Wao kuona huyo mama? Eh? Siku hizi wako wako majuu. Wenyewe majuu. Na watamuacha hapo majuu. Atakuna nini? Wenyewe pepo ni matuna nini? Wanaongea? Yani kumbe kuna watu wanachua haupawai toke tu wango uko. Kumbe kuna watu wanachua haupawai mbadilisha nguo zaidi ya nguo uko nae. Kumbe kuna watu wanachua haupawai mbadilisha ai, haupawai mbadilisha kiatu zaidi ya kiatu na maa. Mami ya Bwana, wacha wamoche, wacha wamoche, wacha wamoche. Ina Bwana aliyefungua njia katika bahari ya Shamu, lazima atatenda.
anaishi maisha ya bure. Ukiona mimi nilichanga kuona mabox. Dunia hii ukiishi mfuatana na vile watu wanaongea kuhusu. Hautaenda. Manasi, dulisikia shida nikikwambia kama uliokoka kwenda mbinguni, dada, tazama Yesu. Kama wokovu wako ni hii, mama doni, ngojea Yesu. Lakini ukingojeanga watu, ukuona karibia na mtoto kanashughulikia. Tulifikiri kitu. Oh. Mimi ninaongea habari za Mungu mama yangu. Unaelewa nini mimi nasema? Habisa? Mzee, naona umetulia. Ilikutuliza wewe. Hii. Tabia ni smako. Hii hii. Unajua wewe unachapa mdomo wengine huko mbeketi tu karibu na wao. Wanakuka luanga. Hii. Bwana asifiwe. Asifiwe. Chapia Bwana Yesu makofi mengi. Nisome mstari wa 24. Okay. 24 inasema hivi. Tazama watu hawa wanaondoka kama simba nge. Kobo na Israeli. Wanaondoka kama achana na mtu akiwa na Mungu. Lazima tukumbuke matendo ya Bwana. Lazima tukumbuke.
Kwa hini sasa nikumbuka mbaka wadarika wadarika hapo picha nikaona kabu hii hapo kwa madhabahu. Yaani ukikumbuka kama ingekuwa ni bali kumbe ningekuwa nimesikwa. Ai unasimama vyema. Tambie Bwana Yesu kufuma sana. Nataka niombe na mtu. Nasikia ndani ya moyo wangu kuomba na mtu. Mtoto wa Mungu nyumbani. Inawezekana ni ndoa yako inapitishwa katika hali ambayo si ya kawaida. Simama kwa uone wokovu. Usiogope. Inua mikono. Oh my God. Macho yako kitoka nyumba hii iwe kwa Yesu. Tumaini Mungu dada. Vijana waliokoka, simameni imara. Mlimbie Yesu miguu yenu. Mili yenu kamulimbie Yesu. Atoshe, afurahie kukaa katika mili hiyo. Maana ndiyo hekalu lake. Muone vile Mungu atakavyofanya na maisha yenu. Ino mikono kabisa. My God. Baba najua unaweza. Baba najua unaweza. Baba najua unaweza. Baba najua unaweza.